Wengi wamepata hasara kubwa sana katika mikataba ambayo wanaifanya na mikataba ambayo inaendelea baina yao na watu wengine. Mtu wa pili anashindwa kukamilisha mkataba na mtu bado anaendelea kusubiria achukue hatua mapema. Njoo huku nikuelekeze, hii inabidi nikae kabisa ili upate kuielewa vizuri. Watu wengi wanasubiri nyakati baada ya mkataba kuisha kabisa, baada ya kuonekana mkataba umeharibika moja kwa moja. Sasa hii ni tatizo kubwa sana. Kuna njia moja ambayo unaweza ukashuu mtu, yani kwa kutumia njia ambayo inaitwa injunction, yani kutumia mahakama au kuzungumza kisheria mahakamani ili mahakama iweze kumforce yule mtu aache kuharibu mkataba. Maana yake nini? Kuna watu wenyewe, yani unaweza mkaingia kwenye mkataba kweli unawafaidisha pande zote mbili, lakini mtu yuko tayari yeye aone kile kitu ambacho anakipenda yeye kinaendelea kutokea. Yani wewe unapata hasara ndani ya biashara, au yeye ameona ule mkataba hana haja nao tena, anaamua aachane nao. Sasa hili inakuwa ni swala ambalo linachanganya kidogo, maana wewe utapata hasara, vitu vyako vitashindwa kuendelea. Kama ni biashara yako itashindwa kuendelea na wewe umesubiri tu mpaka mwisho wa ule mkataba. Tuseme mkataba wenu ulikuwa unasema mwisho itakuwa ni tarehe fulani, lakini mkataba uko kwenye utekelezaji kuanzia tuseme hii leo ni tarehe, tuseme leo ingekuwa kama tarehe 2 Januari, mkataba bado unaendelea mpaka tarehe 6 tuseme Februari. Sasa ndani ya ule muda ambao mkataba unaendelea, wewe unasubiri mkataba mpaka ifike tarehe 6 siku ya mkataba kuisha ndo uje ushuu yule mtu. Unatafuta kulipwa damage za ule mkataba alioharibu, au kumbuki yale mambo ambayo ameharibu toka mwanzoni, toka katikati ya ule mkataba. Kwa mfano mtu umekubaliana akuletee ni vifaa vyako vya kibiashara katika duka lako mapema. Sasa yeye anachelewesha makusudi tu, au amechelewesha kwa sababu mbalimbali, lakini sababu ambazo hazina mashiko, na bado anaendelea kuchelewesha kila siku. Sasa wewe unasubiri mpaka ule wakati wa mwisho, mkataba umefikia mwisho kabisa, ndio unaenda kumshtaki mahakamani au ndio unachukua hatua za kisheria. Hii inakuwa sio nzuri, kwa sababu inakuwa imekuathiri sana, inakuwa imekupotezea pesa nyingi sana. Na haya mambo yanatokea pia katika kazi, katika masuala ya kazi. Mtu umemwajiri mfanyakazi wako afanyi kazi vizuri, au anaenda kinyume na mkataba wako, au ni umeajiriwa lakini mwajiri wako anaenda kinyume na yale mambo aliyopo kwenye mkataba, akulipi vizuri. Wewe unasubiri mpaka mwisho ule mkataba uishe ndio uje kushuu. Ungeshuu mapema, au ungeenda mahakamani mapema ukafanya injunction. Ina maana mahakama ingekusaidia wewe kumdhibiti huyo mtu asiendelee kuharibia biashara, asiendelee kuharibia mipango yako. Maana kama anakuharibia pale, unapoteza hela, bado unapoteza, kama ni biashara unapoteza wateja, unapoteza watu. Kwa hiyo ni bora uteki action mapema, usubiri mwisho mpaka mkataba uishe ndio uje kuteki action. Hii itakusaidia sana. Take action mapema. Kuna njia nzuri kisheria inatambulika vizuri sana kwamba hii inaitwa injunction. So unasubiri kuja kulipwa damage zote za moja kwa moja. Hiyo itakuumiza sana. Chukua hii hapa, itakusaidia. Usahau kunifollow, pia kusubscribe na kulike kwa ajili ya kupata tips za kisheria za kila siku ambazo zitakusaidia sana ili upate uelewa juu wa sheria kwa lugha nyepesi sana. Asante.